Endelea na mazungumzo. Kuna madai mazito, kuna semi kali zimeweza kutolewa na Samson Cherargei ambazo zinahusu kiongozi wa Wiper. Baadaye nitakuja kwako ili uweze kujibu. Tunapenda kuwa na usawa, na pia vile vile kuna baadhi ya kauli ambazo zimetolewa kuhusiana na kiongozi wa DCP. Kwanza, unapokuwa unajipiga kifua kama anavyozungumza Cherargei kwamba ati hiki ni chama ambacho sasa hivi kimeanza kustawi na kuimarika, anakukumbusha kwamba hicho ni chama cha kijiji kutoka kinywani mwake, kwa bado mna safari ndefu. Kwa hiyo msijilinganishe na hivi vyama vingine vya kama ODM kama 20 ODM wanaweza kuzungumza. Hata KANU ilikuwa Rashid, unajua kuna msemo kwamba unajua jogoo wa kijijini na wiki nyingine tuko mjini. Kwa hivyo semi zingine ambazo zinatoka na Senator Cherargei ni za kutoka kule. Lakini ni ya kijiji, Kirinyaga si kijiji. Ni kutoka. Tumesema leo tuwe na adabu kidogo. Kijiji. Unajua uweze kumbalia. Unajua Rashid, kuna kitu mimi sio mnasihi kumpatia nasaha. Lakini ni vizuri pia niseme kitu kuhusu Senator Cherargei, kwa sababu kwanza akili anayo. Anakuwa kama sukari kwenye kiromba cha chumvi. Hako mahali astahiki, ataishia kutumika kwenye kitoweo na kuiharibu kuliko kuweka chai utamu. Sasa yeye unaona sasa anaanza huyu mtu anaitwa Cherargei kule chumbani, hata ukienda uangalie ndio mmoja ambao alikuwa ameongoza katika kuchangia mijadala. Ni kusema akili anayo, hakitaka kuitumia. Ya pili ni kwamba ni mtu mwenye ameteseka sana. Lakini ngoja Rashid, unajua sasa tunaongea watu wengi na yeye sasa hapa ndio unajua yeye usiwezi kubali hata bunge, sheria za bunge haikubaliki mtu ajadiliwe, si ndio? Ni kweli kama hapo na unajua shida na hoja na nimesema kwamba si usome kutoka kwa Arachi, ako na hoja, si umpeleke huyu mwanamke hoja ile nimeibua kwa sababu Rashid wale walichagua wanani watasikia vibaya kusikia seneta wao atiana akili ama atumia akili. Nimesema unajua ni kukosa heshima, na kama unajua ni sasa wewe unaongea ukweli. Sio unajua anavalisha nguo matusi yake. Sio matusi mpaka chai. Nimesema Cherargei ako na akili. Sasa ndo anasema ukweli. Mimi lakini kwa dhana ambayo niko nao najua ako na akili. Yeye ndio anafafanua kusema nimesema hana akili. Hiyo sijui. Yeye ndo anajua. Na nikaongeza kusema ya kwamba pale mbungeni ndio alikuwa ameongoza katika kuchangia maneno muhimu sana katika bunge la Seneti. Ukweli nao usemwe. Unajua ukilea mwana mwema na mui mule. Mwema ukimpa mchele na mui mpe chelele. Hebu hata yeye nimpatie chelele hata kama haniungi mkono. Jambo la pili, ukiangalia katika mchango wake pale ni mchango wa maana. Lakini ukiangalia tulipoingia hapa kuna mali naelekea na jenga hoja kwamba lakini usijenge kwa muda, jenga kama mtu mwenye hana faida kwa hii serikali na anafaa kwanza pia aongee kuhusu wananchi wa Nandi sana ni Samson Cherargei. Yeye ni kama tangawizi. Na unajua tangawizi kafafumbule mwenye viungo ni manjano. Kwamba yeye ndo wako na radha katika serikali. Lakini ile faida zote hapati. Wakati alichaguliwa uongozi wa Seneti ukiwekwa hakupewa kitu chochote. Wale walikuwa ndio sasa wanakaa kwenye kamati, wenye kiti hakupewa chochote. Lakini sasa unaona anaendelea kung'ang'ania serikali kufika mahali hata kukosea heshima. Amekuja na hoja moja na kukumbusha. Ndio chelele nimeipata. Kumbe ni Kiswahili sanifu. Ni sanifu kwani anaongea kijiji akagio. Kuna swali ameuliza. Ameuliza gani? Nyinyi mna wasiwasi gani na safari iliyoanzishwa jana na Daktari William Samoei Ruto? Manake haya sio mageni. Yalikuwepo katika ruwaza mwaka 2030 na ni maendeleo ambayo amesema kwamba mwisho wa kwisha itakuwa ni Wakenya watasema wanataka wasonge vipi na kwa nini. Unajua nimesema hivi, unajua hawa watu katiba iko wazi kwamba ushiriki wa umma mpaka ufanyiwe. Sio kwamba hao ndo wamekuja na hiyo hoja sasa hivi. Kwa sababu wanataka sasa kusema hiyo anasema mambo ya ushiriki wa umma wanataka tu kuitumia kisiasa ili kwenda kufanya nayo siasa kwa sababu katiba iliyo wazi. Lakini wako na mazoea ya kusoma katiba. Na unajua Senator Cherargei ni wakili. Kama venye walevi huwa anasoma Timotheo wa kwanza mstari wa 5:25 kwamba kunywa pombe kwa sababu ya tumbo. Lakini pia kuna Waefeso 5 ambayo inasema adhari za kukunywa pombe. Kwa hivyo ningewaomba wasisome katiba kama venye walevi wanasoma kitabu cha Timotheo. Kwamba katiba iko wazi. Hiyo si sababu. Lakini kwa sababu amekosa. Na unajua Rashid, mwenye amekosa mate ya kutema
ya kumeza, amekosa mate ya kumeza, hata ya kutema hawezi. Hawa wamekosa njia. Na hata wapewe ndira hawezi kupata njia. Sasa wanakuja tu na kitu iko na majina marefu ili ionekane kwamba wako tayari kufanyia Wakenya kazi. Kabla hatujafika ruwaza ya 2060, si kwanza tugange ambayo tuko nayo kwa sasa, matatizo ambayo tuko nayo kwa sasa. Mbona tuweke pesa nyingi eti ni ya ruwaza na bado hakuna maji? Tunaenda Singapore, hata Kayole hatujafika. Lakini huyu ukimwona huyu Cherargei hapa ni kuimba tu kama tunapitia Kanani. Unaona? Juzi hata Kanani sisemi. Ya pili ni kusema ya kwamba hata wafuazi wa UDA nimpatie wosia leo na ODM. Mbinja mingi upoteza mbwa. Utasikia sasa Mheshimiwa Arachi anaongelea mambo ya ODM. Huyu Andani Cherargei anaongelea mambo ya UDA. Yote hakuna mahali inapatana. Kwa sababu ukiangalia chama cha ODM chenye sasa ndio kimekuwa na nguvu, ambao wamesema kimekuwa na ususuani. Ukiangalia kile chama hata mgombea rais hawana. Miaka hiyo yote ambao hata sisi ambao tuko nje tumejua chama cha ODM wamekuwa na mgombea rais, lakini kwa mara ya kwanza hawana. Sasa nikuulize, utakuwaje sasa mtu ambaye kila mwaka anafanya mtihani kwa kupita, ameanza kufeli mtihani ya msingi, alafu unasema ndio anaendelea mbele? Hilo ndio ni swali kubwa. La pili, nikimalizia, amesema kwamba ndio mawe. Nadhani Mheshimiwa Arachi hakushika falsafa. Si kusema kwamba eti chama cha ODM ni kigumu sana ama kiko imara sana ndo nakiita mawe. Nimesema ni bure. Ni bure kuja kuchemsha mawe ukitarajia supu, kwa kumaanisha kujaribu kuelewesha wafuasi wa ODM ni sawasawa tu na kumshawishi Mungu kwamba asali ni tamu kushinda mfupa. Itakuwa haiwezekani. Hivyo ndio nimesema. Na wewe ukienda UDM mbadilishe jina. Waswahili usema mtakaunda haneni. Kama ujui jina unda inaandikwa vipi ni UDA. Mwenye anataka kufanya haongei sana. Nyinyi mnaiba sana kama chiriku, lakini huku chini hakuna kitu mnafanya. Tutakuja kwa na huyo tutamua tu. Na ni mwanachama. Wajua makosa ya seneta wangu. Naam. Kwamba nasahau Kiswahili. Unapotumia methali. Yes. Jinsi utakavyofafanua methali hiyo. Correct. Ni jinsi wewe waifikirie. Hiyo si methali, ni falsafa. Kwa hivyo umeanguka kwanza. Iwe marfasa, iwe dini. Falsafa. Ni falsafa, si falsafa. Iwe dini, iwe ngeli. Lazima ikuwe na maana ndani na nje. Unapotumia ngeli yote ya Kiswahili, jinsi unavyofafanua. Yes. Ni wewe. Jinsi mimi nitavyojichukua. Yes. Umeniambia mimi? Yes. Naweza nilikwambiaje nikianza? Nitaifafanua na njia yoyote inavyotoa. Yes. Uzuri. Anaweza chukua maana nje ukachukua ndani. Anaweza chukua maana ya wazi na ndani. Lakini ya muhimu tena ni kwamba yeye ametuambia kwa wakati wote ODM wamekuwa na mgombea rais. Yes. Lakini yeye amesahau, yeye ameanzisha chama na hana hata. Kweli. Anamjua rais atoke kwa chama kingine aje. Sasa hivyo usiende huko, tumeshamaliza. Ya ndani huwezi ajua Mheshimiwa Arachi. Hata ya ndani. Si wamesema wataunga mkono United Opposition. Kwa hivyo mtawaruka wale. Acha nisiende huko. Turudi mahali tulikuwa. Kuna swala amezungumza katika huo muktadha wa kusema kwamba kwa mara ya kwanza atakuwa mna mgombea wa kiti cha urais. Anasema nyinyi mmekuja kuungana na UDA katika mwamvuli wa broad based, lakini anasema hakuna mahali mnapoelewana. Na nafikiri kwa anamaanisha kitu kimoja, kwamba hii UDA tayari mmepata katika maelewano yao, na ambacho kwa anakijua kama Mrango ni kwamba watasafiri Daktari William Samuel Ruto pamoja na Profesa Kithure Kindiki hadi katika uchaguzi mkuu unaokuja. Sasa mmekuja ndani kama ODM na nyinyi mnasema kwamba sisi tunataka hii nafasi ya mgombea wa kiti cha urais atoke kwetu. Anasema tayari mko mahali ambapo mazungumza vitu viwili tofauti, ilali mwasema mko pamoja. No. Nataka nimuelezee ya kwamba wajua kitu chema unakiunga, sivyo? Unakipika. Ukikitoa unakitoa vizuri. Hivyo yeye ananiambia, lakini kwake ananielezea mimi na kwao naona ndio wana majaribio mengi hata kushinda kwetu. Correct. Kwa hivyo anaweza pika ya kwake, tupike ya kwetu, tukutane. Ya muhimu ilikuwa mjadala, tukaambiwa tulianza mjadala jana. Tukaambiwa leo hii ndio nimesikia imeenda sasa BBI. Sikuona BBI. Maana sisi tukifanya BBI na Uhuru hakuna mahali tulizungumzia 2030. Tutavukaje twende kule mbele? La hasha.
Kwa hivyo ndani ya BBI kulikuwa maswala ya kisiasa, tulikuwa tunataka wakati huo tuone tumeongezea hawa, walikataa constituency 60 hawa, wakaona Uhuru wakati huo hafanyi cha maana kwao. Sasa leo hii watakujalia hizo, hatuwezi pika ndani ya hii vision. Hii vision tunasema ama ndoto ama yale tunasema kama Wakenya. Na ndio maana nikasema tukiwa wanasiasa ni vizuri uiangalie, ujiulize, kwa kweli mimi ninapoendelea, pengine sisi hapa hatutafika kule, lakini watoto wetu watafika. Tunasemaje safari hii tunaianzia watoto wetu, na mliona pale watoto na wakasema maswala yao. Kwa hivyo tukiwa wanasiasa, bila kuleta kelele, bila kufanya ni kwa sababu gani namchukia sana rais, kwa hivyo kama ni anaanzisha iende hiyo. Sasa kama sisi tungemchukia Kibaki, kama ODM wakati huo wangesema huyu tumetoka, na ilikuwa baada ya uchaguzi na ile fujo mlileta nini, wangesema hatuitaki hiyo vision. Mheshimiwa, na ilikuwa baada ya utata mkubwa sana, fujo mlileta mbaya sana, na tukakubali. Na kama walikubali hiyo, leo hii tumebadilika tena, tukawa wengine, na ni hao wote wale walifaidika. Mule anasema katika swali lako, anasema mmekuja na hii agenda ndio iwape kitu cha kwenda mashinani. Kwani anasema mashindani ya hali ni Wakenya waone. Kwa hiyo mmetafuta agenda ya kuipeleka mashinani. Na ni mwanahabari huyu. Wewe kila Ijumaa unaona vipi? Kwani hatukuangi mashinani jamani? Tunakuanga kila siku. Hawa ndio wako kwa mahoteli. Siwaoni. Alafu ya muhimu ni kwa unamwamilibia mpaka mwenzako aongee. Si unyamaze hata mwenzako aongee. Ngoja seneta. Na kutetea. Unajua hata hawa wanafaa wawaachilie pia kiongozi wao. Correct. Wamemshika hivi, wamekaa kwa bunge zaidi ya miaka 15 na mtu ako 3 term 4 term. Wewe unampenda kiongozi wako ukijua atabaki kule nje, lakini wewe utarudi bunge. Watoke katika hiyo kitu. Ni mbaya kumtumia kiongozi wao tu ati hao warudi. Fungueni nafasi watu wapya waje pia. Kama kuna ujumbe atakupisha kini wapana ni kwamba hawa wametumia kama wametumia Mheshimiwa Kalonzo. Hebu niulize. Wenu alichukua kiti gani? Wenu. Ngoja. Alikuwa waziri mkuu. Hawa angalia uchaguzi mara 3 hakuna kiti waliona. Ukambani tangu wanafiki. Atafute Mheshimiwa Rais. Unawaleo. Hawasongi, hawampatia hata kiti moja kutoka nje. Kiti imetoka nje, imetoka pale sijui Taveta moja. Hao tu. Lakini pia kuna wao upande wao wanaoji wanasema pia nyinyi mmekuwa mkimtumia Stephen Kalonzo Musyoka na nataka kutengeza muungano wa serikali kwa siku mnamchukua kama wanaungana wote kwa sababu nikuulize leo hii hao wana viti kwa bunge sivyo? Kama ODM hawangepata hizo viti 95 na hao walituletea ngapi? Hata Jubilee iliwashinda 10 ama ilikuwa ngapi? Amesahau hivyo kwamba Jubilee pia iliwashinda. So nani walitumia wengine? Nani walitumia wengine? Elacha anafungua roho. Unajua anasema kila uchaguzi ukiisha ndio huyu apate hiyo rais atoke ukambani. Daktari anaweza kuwa hapo hivi kwenu mnatumia ukubwa wake na kumwadaa kwa mamunga mkono, mnajua wanajua atabaki nje na hawa wanaingia. Rashid, ukiangalia Senator Cherargei na Elacha, ukweli wa mambo ground imechemuka kwao. Na ndio naona wanaleta hasira na kubishana katika hii. Tuko hapa kwa hoja. Nataka nieleze Mheshimiwa Elachi. Mheshimiwa Kalonzo si mtu wa kufuatwa kiolela ili mjue ako wapi. Naweza sema saa hii kuanzia jana ako Pwani. Akikutana na viongozi wa Pwani. Leo hii na kesho atakuwa Kilifi kama mnataka muelezo Kalonzo ako wapi. Na nilisema hapa kitu ile muhimu wamekuwa wakitafuta ile wanaita plan. Wao wenyewe wanasema hatuna akili. Nataka niwaeleze hivi. Ile gumzo tutakuwa na wao
Wajua mimi hapa gumzo objectively. Sijasema hana akili. Ile gumzo sisi kama wana wa upinzani tutakuwa na wale wako kwa serikali kuanzia saa hii siku 362 ni gumzo la kukutana kwa ndebe na kuwapeleka nyumbani ili tupange vile Kenya itasonga mbele. Na kwa nini wanajifanya mchakato wa jana ni mchakato wa Kenya? Wanataka kutafuta nia na sera ya kwenda kuongea na Wakenya wakiwadai, wakiwadanganya. Wacha ikueleze, nilikuambia script zao zimeanguka. Script ya kwanza ilikuwa Hustler Fund. Huyu Cherargei hawezi ongea juu ya Hustler Fund kwa sababu anajua. Script ya pili wakakuja wakakuja wakatuambia tutaelekea Singapore. Wakenya wamekataa kununua hiyo script. Script ya tatu wakakuja wakasema Kalonzo ataingia katika serikali. Mlimuona ngo? Laine ni hili. Nafanya kama party leader. Laine uko sawa? Laine ni hoja ya 2060. Hoja ya 2060 kama tuongee kama wataalamu. Kitu ya kwanza tunafaa kufanya ni kufanya evaluation ya 2030. Tuangalie mahali hatukufikia, mahali tulifikia na mahali tunafaa kufikia. Kutoka hapo, hata ukiangalia ile speech ya Mheshimiwa Anyang' Nyong'o, alisema hii ndio kikao, hatuna plan. So they don't have a plan for 2060. Alisema hivyo. Kitu ile wanatafuta kwa Wakenya, na ndio nilikwambia raundi hii tunawaonea ile lengo inaitwa 18 ya mchezo wa mpira. Kitu ile wanatafuta saa hii ni wapate fedha na mshikilio wa kwenda kwa mwananchi, tukijua wanataka kutumia 2060 kama mchakato wa siasa. Raundi hii sera zao, fikira zao, akili zao wamelala. Tunawaonea mbali. Mchakato ile tutaongea na ile gumzo tuko nayo na Wakenya ni kuwaondoa mamlakani na niwaambie ya kwamba kwa hiyo hii anayosema propaganda ikuwa propaganda, walikuwa wanamtaka kweli Stephen Kalonzo? Walikuwa wanamtaka, wakatuma watu wengi wote, hakuna simu yake yao ilichukuliwa. Hata wewe ulituma. Wewe walituma ukweli. Ukakula fare. Cherargei alituma. Akakula fare. Wapi? Kwa hivyo hii kutafuta Kalonzo. Tukate mzizi wa fitna ndio Cherargei wakati mwingine pia tuonekana. Kumbe Cherargei ulitumwa wewe kwenda kumtafuta Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Hiyo ni unajua, hiyo ni wakati hapo, unajua ukiwa hapo kibanda, hiyo ni kupiga tu story hapa na pale. Haina miguu, haina macho. Hiyo ni propaganda kwa sababu anatafuta relevance. Unajua wanajaribu kuuza Kalonzo, vile Mheshimiwa Beatrice amesema wanamzungusha hapo Ukambani, wakaona haiendi. Hiyo ni script ya kwanza. Script ya pili tusema anaenda serikali kujaribu kumshua kwa national politics. Hiyo maneno haipo. Na rais amesema mara kwa mara kuwa ikiwa na hata wenyewe tumesema kama falsafa zetu na zile agenda ambazo iko nazo zitakuwa sawa kama ODM na wale wengine, tutafanya kazi na wao. Na unaona hapa hii Wiper hawana agenda. Hawana agenda lolote kabisa katika taifa la Kenya. Kwa sababu hata wakati kiongozi wake aliojiwa na runinga mojawapo katika taifa la Kenya, Kenya walishtuka hana agenda. Baka unaona yani kinara wao anaitwa studio. Wale wengine kama ya huyu, unajua huyo ni bully. Unaenda mpaka unaota moto na yeye ndio umuongeleshe. Huyu ameulizwa kwa masaa 44 na mwenzako mwanahabari. Utafanyeni hakukuwa hata na agenda. Mimi nataka niseme kuhusiana na Ruasa kwa sababu ameguzia, tulikuwa na Beatrice jana rais. Na nimefurahi umeguzia vizuri, amesema hatuna plan kuhusu Ruasa. Kwa sababu tumesema beyond 2030, hatujasema 2060. Na nataka nishukuru runinga ya Citizen kwa sababu na vyombo vya RMS mulipeperusha moja kwa moja kwa njia ya mbashara. Na Wakenya wengi walifuata. Nimetumia hiyo mbashara, nimekuwa nikitafuta mahali pa kutumia. Ndio inaingia sasa.
Sasa shukuru Rashid. Kabisa. Na nyinyi mulirusha bashara kabisa. Tukasema hii conversation no, ndio kwa Kenya waelewe kusisitiza. Tukasema Beyond Vision 2030. Na wakati rais akimalizia kwa kifupi sana akasema hii conversation Wakenya wataamua jinsi ambavyo itaenda. Sisi kama serikali, nataka niweke wazi, kama serikali jumuishi, sisi hatutaenda kwa kijiji kuiongoza hayo mazungumzo. Ni wananchi na lise stakeholders kama activists, kama jamii, viongozi wa jamii, vijana, akina mama, walemavu. Sisi nataka niwaambie hawa, sisi kama wana broad based government, hatutaenda ati kuketi katika kijiji chako pale Kilifi ama Kwale tuseme sasa museme. Hapana. Ni Wakenya wenyewe wataketi, na unajua inatakana wakati ya Kibaki 2008 akileta Vision 2030 hakukuwa na public participation. Sasa tunasema kwa sababu ndio ulikuwa unaona Vision 2030 ilikuwa kama elitism. Sasa tunataka Wakenya waketi waseme hii nchi inatakana iende, kwa sababu sisi hatufikirii uchaguzi ujao. Sisi tunafikiria vizazi ambavyo vitakuja baada ya sisi. Na hawa tu wanafikiria tumutoe, sijui nani angolewe kwa kiti. Hiyo nataka nimwambie ni ndoto ya mchana. Tutakuya dakika moja kwa sekunde kadhaa na uoneshe SMS na simu ambaye nilimpigia Kalonzo. Unajua pia tuko na masimu. Yao ni moja. Naam. Jana juu kwa sababu wanataka kudanganya Wakenya. Hata viongozi wa kanisa hakuna moja aliye. No, alikuwa huyu Reverend nani alikuwa panelist, ndugu dada yako Melodies Nzuri ama anaitwa Melodies Nzuri. Huyo Melodies Nzuri ali Reverend nani aliongea, Reverend wa Deliverance anaitwa wa kanisa alikuwa pale. Reverend ule wa Deliverance anaitwa nani? Walidanganya kanisa last time. Round hii kanisa imesema Makarioki. Uliza Melodies Nzuri kwa sababu alikuwa pale. Makarioki aliongea. Secretary wa NCCK aliongea. Sasa ndugu yangu bwana, usiwadanganye kwa Kenya peupe bwana. Ndio uongo tunataka tumalize bwana. Kubeba Biblia mbadilisha na kamusi. Uko na uongo mwingi sana. Tutarudi baadaye. Ninabeba zote. Nani amesema sibebe? Wewe ukoona hata ukikosa vyote uende mbinguni kwa sababu sasa wewe wanakuja ungeonaje? Tunarudi baadaye. Ungeonaje? Tafadhali uende mbinguni kwako. No, nauliza wewe unasema uongo. Nataka niulize Rashid kiwezekana.